nashukuru umenileta nyumbani kwako, nimepafahamu na uzuri tuko majirani. Okay. Mimi nakuja sana kwenye eneo langu hapo. Okay. Kwa hiyo nitakutambulisha nawe pale upafahamu kusudi kwamba siku nyingine mimi sipo napita pita pale. Sawa, jambo jema. Si unajua masuala yetu ya ardhi haya, ukikaa wanavamia. Basi nimekuja nguache ndugu yangu. Ndio haraka. Subiri basi tashemeji arudi umfahamu, wafahamu pia watoto wangu. Siku nyingine nitapita. Haina shida. Mimi si nishapajua hapa. Mbona unasiasa bwana Lady bwana? Siku nyingine nitapita ndugu yangu. Mimi nishapajua hapa. Sasa hapo wewe njoo muda wote. Wote hapa nyumbani kwako sasa. Sawa. Muda wote kujisikia wewe njoo. Haina shida ndugu yangu. Lady. Tupige cheers kwanza. Ndio hivi cheers. Acha tu mambo yako mzee. Nikutoe basi. Basi. Ondoka. Jasiri. Kijana jasiri. Jasiri kijana. Jasiri. Mama, leo na taarifa mbaya sana. Taarifa gani? Uncle Tommy amekuta tumboni kwake amefariki. Wewe Baraka, Uncle Tommy huyu anatusaidiaga? Ndio. Mbona sina taarifa za kuugua kwake? Inavyosemekana Uncle Tommy alijioverdose. Kwa sasa hivi tunavyoongea, Uncle Tommy upo njiani. Anasafirishwa ili akazikwe. Na hizi taarifa amekupa nani? Rafiki yake anaitwa Mabonye. Nulati, shida nini? Mbona uko hivyo mama? Nimekuja hapa unajisonia sonia, sikuelewi. Tatizo nini? Hebu niambie basi. Mabonye, na wasiwasi sana na nahisi na mimba, maana dalili zote zinajionyesha. Nulati, wewe ni mjamzito? Hapana. Unachoniambia unamaanisha au unanitania? Kweli. Sasa unabebaje ujauzito wakati wewe unajua ni mwanafunzi Mimi siko tayari kwa sasa. Nikwambie tu hilo. Mimi siko tayari kulea mtoto kwa sasa hivi. Nulati, unabidi usome. Mabonye, nimekuja hapa na wewe ndo mhusika wa hii mimba, na mama kashaanza kushtukia. Tunafanyaje mpenzi wangu Mabonye? Hivi unajua 90% na kulaumu wewe? Wewe unajua kabisa ni mwanafunzi Nolati. Alafu unaenda unabeba ujauzito. Kwa nini unakuwa mzembe kiasi hicho?
Ama kweli vizuri ya vidumu mwanangu. Amekutwa na nini? Nadhalilika mimi. Ati nisaidia nani? Nikazi usilie mama. Najua naumia sana. Hata mimi mwenyewe niliposikia hizo taarifa ziliniumiza moyo wangu. Nimesikitika sana mwanangu, na ndio maana siku ile pale naongea naye namuona hayuko sawa kabisa. Kumbe itakuwa kuna kitu kigumu alikuwa anapitia na asemi. Haina haja kulia, bali tumuombee ili apumzike kwa amani. Naelewa Baraka. Ila hamna shida, nitatafuta njia madhubuti ya kukabili huo ujauzito. Mwenelewa vizuri? Sasa nataka itapofika jioni tuonane mimi na wewe ili tujue mnafanyaje. Sawa? Sawa, nimekuelewa, lakini fanya haraka kama ulivyoniahidi. Si unajua baba yangu ana hela, hata kufunga. Usijali Nolati, natambua hilo. Hata mimi nahofia pia, kwa sababu najua kabisa wewe ni mwanafunzi na mwisho wa hili lazima niteketee. Siwezi kuvumilia hiyo na siwezi kulifumbia macho, wala siwezi kusaliti katika wakati mgumu kama huu. Wote tunapitia kipindi kigumu. Usijali mpenzi wangu, katika hili nitapambana kadri niwezavyo ili kulisolve hili tatizo. Na unakumbuka kwamba nilikuahidi nitakupenda katika nyakati zote, iwe kwenye shida ama la. Sasa katika hili, kwani nikuache wewe mwenyewe? Nakupenda Nolati, siwezi kukusaliti hata kama uko na matatizo. Penda pia. Wakati huu naomba uwe nyumbani, kwa sababu huenda ikawa wanakutafuta huko nyumbani. Sawa? Ila fanya juu chini, jioni tuonane mimi na wewe. Kuna jambo muhimu inabidi tulifanye. Jicho la upofu limeona kwako, moyo wangu dhaifu kwa ajili yako. Shiti, umefanya nini Mabonye? Nolati, ushakuwa tatizo na ushakuwa kikwazo kwa maisha yangu. Nimejisahau Mabonye, nimejisahau. Nitaenda kupotea Nolati. Mungu wangu,
Nimekwisha mimi magonjwa. Kikofia, umenibadilishia sana maisha yangu. Umenifanya nijione mwanamke katika wanawake. Umeniingiza kwenye penzi zito lenye mahaba mpaka nashindwa kuelezea, na umenitoa kwenye kiza, umenileta kwenye nuru. Nakupenda sana. Yaani mtu akikuangalia ulivyo na tabia zako tofauti, siamini kwamba leo nimefikia hapa. Haukujali tabia zangu, muonekano wangu na mambo ambayo nafanya. Nashukuru sana Kikofia. Sawa. Hiyo naomba nikuulize swali. Kwa nini ulifanya ile kazi? Sikufanya kazi ya kujiuza kwa kupenda Kikofia. Nilifanya kwa sababu ya maisha yangu. Yalikuwa magumu sana. Inafika stage mpaka nashindwa kulipa hela ya kodi. Mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye ni mwanaume tu, lakini hana kazi ya kufanya. Hajishughulishi. Mimi kama mwanamke nikakaa nikafikiria maisha yake taishi mpaka lini. Nikaamua nitoke nikafanya kazi hiyo. Sifanyi kwa kupenda, ila nashukuru hapa nilipofikia sasa hivi. Sawa. Auoni unaweza kukatisha maisha yako kufanya kazi? Ilikuwa haina jinsi. Nilimwachia Mungu tu, liwalo na liwe. Sawa. Yote uliyoongea nimeyasikia. Sinanielewa. Ujisikie amani, jisikie uhuru. Hapa ni kwako. Asante sana. Haina haja ya kushukuru. Mulati kipenzi changu, nimepata suluhisho ya matatizo yetu. Si unaniamini? Usilie. Unalia nini sasa? Usilie, sawa? Kwa hicho ambacho unaenda kukifanya, tutafanikiwa tu. Ili tuwe huru na mapenzi yetu, sawa? Naomba niamini kipenzi. Shika ya maji. Shika basi usiogope. Kunywa zote kwa mkupuo, sawa? Kisha umeza. Kunywa maji mengi ili zisikwame kwenye koo. Fanya hivyo. Fanya hivyo mama. Niamini basi. Kunywa mama. Kunywa basi Nolati. Kunywa. Na maana uniamini, si ndio? Haya, kunywa basi. Nolati.
Wewe saizi hapa wewe ni malkia wangu. Sinanielewa? Sawa. Nashukuru kwa hilo. Sawa. Sasa nadhani ule muda wa kuenjoy, kufurahi umefika. Naomba usahau shida zote ambazo umepitia hapo awali. Sinanielewa? Nitakufungulia biashara. Inawezekana nitakununulia pikipiki ya kwenda sokoni. Naona fly. Unanifurahisha wewe. Ndio hivyo, kwa hiyo wewe kuwa na amani. Unanifanya ni yani nifurahi. Sijai kuambiwa kitu kama hicho. Yani nimepitia mambo ambayo yani nikuelezea pia hawezi kuisha. Leo umenifurahisha sana. Asante sana. Usijali. Naomba usahau masuala ya Tommy. Tommy. Najua Tommy alikuwa anakutesa sana. Mwanamke mzuri kama wewe. Haikustahili kabisa kufanya kitu kama hicho. Yule achana naye bwana. Mimi niko na wewe hapa. Mambo ya Tommy yameingiliaje sasa? Umemeza? Zinaanza kufanya kazi. Usijali, sawa. Asizulu. Basi naomba unisamehe mke wangu. Sawa, hamna shida. Haina haja ya kuniomba msamaha. Wow. Nakupenda. Wow. Unajua nini Kikofia? Yaani mimi nina ndoto kubwa sana wewe. Natamani nikuzalie mtoto. Tena sio mtoto tu, watoto. Wangapi? Hata 4, 5. Mbona wadogo bwana? Mimi nataka sakasini. Selasini? Basi sawa, usijali utapata. Nataka niitwe mama na wewe uitwe baba. Baba wa watoto wangu. Niwe tu. Basi sawa. Ndio kupikia chakula kitamu, sawa? Wow. Napenda. Wewe. Itakuwa sawa. Usijali. Shika hela. Nenda kalipia mtihani Baraka. Sawa. Asante anko. Mtusaidia sana. Na hiki kidogo tutakukumbuka sana. Asubuhi kumekucha, mina ziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka,
nangojea, maisha yananibana, ona yananonea, imani nanipa, ipo siku. Nilikuwa najaribu kutafakari. Kwa mujibu wa dokta ameeleza unaweza ukawa sawa kama ukapata matibabu. Namaanisha unaweza ukarudi katika hali yako ya kawaida. Lakini kuna pesa ambayo inahitajika. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, jasiri. Dulati baba. Dulati baba. Amka. Amka. Amka basi. Mbona unapumua lakini? Usinifanyie hivyo basi. Dulati. Dulati. Dulati amka basi mpenzi wangu. Unakumbuka? Unakumbuka hadi tulizozipanga mimi nawe. Dulati, usitanie. Usitanie basi amka. Unamjua babako lakini, si unamjua babako lakini, babako si unamjua. Mimi nimeisha, mimi nitafungwa, babako si unamjua lakini, atafungwa mimi Dulati. Sijajipanga kukimbia mimi, sina hela jamani, sina hela, sijajipanga kukimbia mimi. Dulati. Dulati amka basi. Dulati. Dulati. Kitu cha kukumbusha ni kitu kimoja. Inatakiwa uwe makini sana katika swala la dawa. Umpe dawa mama kwa wakati. Usipitishe hata sekunde. Dulati, amka basi, sisi tumepaka utakuwa vizuri tu Dulati. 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 Jamani, lakini amka basi. Amka, usinifanyie hivyo basi. Usinifanyie hivyo. Amka basi. Dulati. Dulati amka Dulati. Dulati. Amka basi Dulati. Amka basi basi amka. Amka Dulati, mbona unanifanyia hivyo lakini? Amka. Amka Dulati. Dulati. Naomba nisaidie Kadula, na matatizo. Mabonye, tatizo gani linalokusumbua? Hebu niambie, mimi rafiki yako, hebu niambie. Nulati kafanya nini Nulati? Sasa mimi nitakusaidia nini wakati hata tatizo lenyewe mimi silijui? Kuna kitu umefanya. Kitu gani sasa umefanya? Hebu niambie na mimi nipate kujua. Nulati alikuwa mjamzito, nimempa dawa za kutoa ujauzito. Sikiza Mabonye, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwa ushauri wangu au kwa maono yangu, tukamchukue Nulati tumpeleke hospitali. Sasa hospitali tena kwa nini Kakadula? Hospitali ndio tutapata majibu kamili, sawa? Tumpeleke hospitali tukamwangalia tatizo lake zaidi.
asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani nanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri, jasiri.